We nilikwambiaje kuchukua chakula kwa watu? Eh? Kama wewe ulikuwa na njaa, ungemwambia mjomba wako asubuhi achele. Mjomba wako kaondoka pajatuachia taira. Ujara, kwa hiyo unaniambia mimi nanihusu nini? Kukaa na mjitu kama nuksi kama hii. Mtoto una nuksi kibao, mtoto yenyewe mlemavu. Mimi shachoka kukulea. Umesikia mtoto? Wapo wewe mtoto wewe. Umekosea ni nani aliyokuambia uchukue chakula? Nikuone huruma nini? Wewe mtoto, tena wewe sikupendi wewe.